masomo ni kitu ya muhimu. Na ndio sababu niliwaeleza, tutatatua matatizo ya CBC. Tutatatua matatizo ya walimu. In the last 8 months, nimeketi chini na stakeholders wa elimu, tumetatua matatizo ya CBC. Sasa kuna muafaka na njia sawasawa ya kusomesha watoto wetu. Number two, for the first time in the history of Kenya, in 8 months, tumeajiri waalimu 1056 wapya ambao wataenda kusomesha watoto wetu. Ndio kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya elimu, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa kwa sababu ya kupata elimu. Tuko pamoja? Mtoto ya rais kama mimi na mtoto wa mama mboga hapa watakuwa sawa wakienda shule hapa. Sindio? That is how we create equality, by making sure that every child in Kenya has access to education. Na tumesema vile vile, masomo ya TVET, masomo ya university, tunabadilisha mwenendo. Hatutoi pesa tena kwa university ama TVET. Sasa tutabadilisha, tutapatia kila mwanafunzi scholarship, mwenye anaenda kwa TVET, mwenye anaenda kwa university. Ndio tuwakikishe ya kwamba the child, na tusiambiwe hesabu mingi, tujue ni watoto ngapi, na ile pesa tumetoa imefaidi watoto wangapi. Tumeelewana jameni? Jambo la tatu, nikiwa hapa, vijana hapa ni wengi na hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Pale nyuma tulikuwa tunapanga vile ya kusomesha watoto, lakini hatujapanga mambo ya ajira watoto wakitoka shuleni. So for the first time, again, in the history of Kenya, vile niliwaambia, tumeweka mpango maalum ya ajira ya vijana wetu wakitoka shuleni, wakitoka college, wakitoka university.